mkikamua maziwa inakuwa chill, alafu mnatafuta bei mzuri. Na mimi nimesema hii bei ya maziwa lazima tuiangalie vizuri. Bei ya maziwa haiwezi kuwa bei rahisi kuliko maji. Maji, kwani maji inafanyiwa kazi? Si maji inachotwa tu pale na kuweka kwa chupa alafu inauzwa? Hii maziwa zinafanyiwa kazi mingi. Lazima ununue ng'ombe, utafute grade mzuri, upange nyasi, upange chumvi, upange dip, upange nini, mtu ya kukamua, uhangaike upeleke mpaka huko. Sawa sawa, na mimi nataka niwahakikishie wale wamekuwa wakituchezea karata ya mpaka bei ya maziwa iwe ni bei ambayo inatoshana na ile kazi mkulima anafanyia. Na mtazamaji wa TNG, Rais William Ruto sasa hivi yuko katika eneo la Narok ambapo na launch ama kuzindua baadhi tu ya miradi. Unafahamu kwamba hapo juzi amekuwa ama jana amekuwa katika kaunti ya Machakos, eneo la Mavoko, na leo hii yuko hapa katika kaunti ya Narok, na kesho bado atarejea pale Machakos. Taarifa zaidi nitaendelea kukufahamisha. Subscribe kwenye TNG, jina langu mimi ni Omache, nitakupasha taarifa zaidi.